Unga iko juu na bado. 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 Unajua ukiongeza VAT price ya mafuta inaenda juu. Price ya mafuta, bei ya mafuta ikienda juu, kila kitu yote inaenda juu. Hata sukuma itaenda juu. Sasa hiyo ndio moto map. Hiyo ndio moto map tulikuwa tunataka. Tumepeleka kesi kule kotini kuhusu Finance Act. Sababu ilichanganywa na mambo mingi na haikufuata ukweli. Ikafuata uongo. The current Finance Act is a fraud to Kenyans. There was fraud in parliament. Na tena pale kwa bunge ni ukora mtubu ulitumika kupitisha ile finance bill. Wengine wakakuwa persuaded, wengine wakahongwa, wengine wakakuwa coerced. Hiyo kweli ndio njia inafaa kutengeneza sheria. Parliament has now remained a rubber stamp of the president. Kila mtu pale ambaye alipigia hii finance bill amelibebewa akili na kichwa na rais. Kuna separation of powers katika katiba yetu. Na section 1 of the constitution inasema nguvu yote ni ya Mkenya. Na yeye ndiye anagawia kidogo rais. Anarudi anagawia kidogo bunge. Anarudi anagawia kidogo judiciary. Na ndio tulipoenda pale tukiwa na mheshimiwa Omolo Tiende. Na hiyo kesi tutaendelea nayo kesho. Tumesema watu wa IPRA, kila director ambao tumepeana service ambaye alienda kukaa jama akakaa akainua bei ya mafuta, yeye anafaa kufungwa, maana yake alidharau koti.